Katika wodi ya Marakaru Tuti. Siku ya leo nafurahia sana vile Redo imepanga huu mkutano, hii kongamano ambapo imetuleta pamoja kama aspirants wote kama candidates, ili tujue kwamba tuna social contract mwananchi. Kwa hivyo ilikuwa ni kongamano ambalo limetusaidia hata kukutana na wananchi wetu, tujue needs zetu, na pia tujue kama candidates kwa mfano kama MCA role yake ni nini. Tumesomea hapa kwamba ni legislation, presentation na oversight. Kwa hivyo ni mambo mengi tumesoma hapa, na pia imekuwa ni kongamano ambalo limetuwezesha kukutana na wapiga kura wenyewe ana kwa ana. Kwa hivyo imekuwa siku njema, tunaifurahia, na pia naona hapa followers.